up, what's down, happy all the time. Jesus came to me, wash away my sins. I'm in, what's out, what's up, what's down. If you're happy and you know, say if you're happy and you know, nod your head. Nodi, nodi. If you're happy and you know, jump a bit. If you're happy and you know, jump a bit. Jumpy, jumpy. If you're happy and you know, and you really jump a bit. Jumpy, jumpy. Okay. We. We close our eyes and then we start to pray. How can you everlasting wisdom want to be the Lord? Mike Mamado. Mike Mamado. But that's where we're going to start our program, O King of Glory. May you be with us. May you guide us, O King of Kings. May you protect us, O Jehovah Jireh. May you give us courage, O Jehovah Jireh. And I want to thank you and give you glory, O Jehovah. In Jesus' name we pray and believe. Amen. May the grace. I come from the Great Evangelistic Crusade Church. I have a memory verse. My memory verse comes from the book of Proverbs chapter 1 verse 7. It says, "The fear of the Lord is the beginning of knowledge, but fools despise wisdom and instruction." Thank you. My name is Gloria Grace Atien. I have a memory verse. From the Great Evangelistic Crusade Church, I have a memory verse. My memory verse comes from the Psalms chapter 47. It says, "Clap your hands, all the nations. Christ shout to the Lord, Christ of joy." My name is Valerie Akinyi from the Great Evangelistic Crusade Church. I have a memory verse. My memory verse comes from the book of James chapter 4 verse 10. It says, "Humble yourself before the Lord and the Lord will lift you up." Thank you. My name is Ulda Wayne. I come from the Great Evangelistic Crusade Church. My memory verse comes from the book of Romans chapter 6 verse 23. It says, "For the wages of sin is death, but the gift of God is eternal life."
Thank you. My name is Candy Clara Owen. I have a memory verse. My memory verse comes from the book of John chapter 14 verse 18. It says, when I go, you will not be left alone. I will come back to you. Thank you. My name is Rachel Celestine. I come from the Great Evangelistic Crusade Church. I have a memory verse. My memory verse comes from the book of James chapter 4 verse 7. It says, Submit yourself, resist the devil, and he will flee away from you. I like the Bible, 'cause I
sione mana rehema zako ningekuwa wapi. Kama sio upendo wako ningekuwa wapi mimi ye. Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi. Kama sio wewe ningeitwa nani mimi. Kama sio wokovu wako ningekuwa wapi mimi. Kama sio neema na rehema zako ningekuwa wapi. Kama sio upendo wako ningekuwa wapi mimi. Kama si wewe kunitetea mimi, adui zangu wangenimaliza. Tetezi wangu, mfariji wangu, Bwana umeniokoa kwa damu ya Habili, ukanze Bwana hapo nakushukuru. Mimi nakushukuru. Kama si wewe kunitetea mimi, adui zangu wangenimaliza. Tetezi wangu, mfariji wangu, Bwana umeniokoa kwa damu ya Habili, ukaniita mwana wako nakushukuru. Kama sio wewe, kama sio wewe, sio wewe Bwana, wapi ningekuwa wapi mimi. Kama sio wewe, si wewe ungeitwa nani mimi. Kama sio wako wako ningekuwa wapi mimi. Sio neema na rehema zako ningekuwa wapi. Kama sio upendo wako ningekuwa wapi mimi. Wewe ni Mungu usiyeshindwa, imani yangu yote naweka kwako. Bwana, kwa msaada wake tunashinda ya dunia, hatukati tamaa kwa sababu yake. Wapi mimi. Kama sio wewe, wapi mimi.
Obey your father and mother so that your day shall be added, isn't it? Yes. Unamheshimu baba na mama wazazi, si ndio watoto? Yes. Baba akikutuma unaenda, baba akikutuma kitu ama ukiwachiwa kazi fulani ufanye unafanya, si ndio? Yes. Na pia sio tu kumheshimu baba pia, ila tunamheshimu Mungu pia. Yes. Tunamheshimu nani? Wangapi waliumbwa na Mungu? Sini sisi wote. Sasa Biblia inasema katika kitabu cha Deuteronomy Kumbukumbu la Torati 28 inasema hivi kwa kizungu. If you fully obey the Lord your God and carefully follow his commands that I give you today. Umesikia vile Biblia imesema, kama utamcha Mungu, kama utamheshimu Mungu, kama utamheshimu nani? Mungu. Kwa sauti, kama utamheshimu nani? Mungu. Ya kwanza tumepata tunaheshimu baba na mama nyumba? Nyumbani. Alafu ya pili tunamheshimu nani? Mungu. Na watu wote ambao wametuzingira, si ndio watoto? Yes. Ya so Biblia inatuambia kwamba kama tutamheshimu Mungu na zile vitu ambavyo anatuambia zote na tufuate sheria zake. Mungu ako na sheria zake ambaye yeye tumesoma ya kwa tu Biblia inasema kwamba tumheshimu baba na mama na mama, si ndio? Hiyo ni sheria yenye Mungu ametupatia, si ndio watoto? Yes. Yeah, so tukimheshimu mama na baba na mama tutaishi sana. Wangapi wanaogopa kukufa? Si nini? So Biblia inasema ukimheshimu baba na mama unaishi, maisha yako inaongezeka, si ndio watoto? So katika hii Biblia pia inasema ya kwamba Mungu atakuweka juu sana. Si tunaendanga shule tunataka tukue number 1. Sasa kumheshimu Mungu, kuheshimu wazazi wetu, tufuate sheria za Mungu, tutakuwa number 1 shuleni. Hiyo mimi sijasema, ni Mungu ndiye amesema katika Biblia la Biblia lake. Si ndio watoto? Na atasema ya kwamba atakuweka juu zaidi ya mataifa zote. Wangapi wanataka hapo wasomo wakuwe pilot? Wangapi wanataka wasomo wakuwe daktari? Ili ufike hapo, hii itamaanisha kwamba umewekwa juu sana. Si ndio? Umewekwa juu sana?
juu sana. So ili ufike hapo, itabidi umheshimu Mungu na ufuate sheria zake. Sawa sawa. Sheria zingine ni kana kwamba usiibe. Mungu amesema usifanye nini? Usiibe. So unaona pensili ya mwenzako unaiba, hiyo ni dhambi. Hata kama unasoma ukwe number 1, hautakuwa number 1. Sawa sawa. Lazima mheshimu Mungu na sheria za sheria zake. Sawa sawa. Usitamani. Kama mtu ako na kitu usitamani kitu yake. Sawa sawa. Hizo ni kati ya sheria za Mungu kwa sababu Biblia ndiye imesema ya kwamba kama mtamheshimu Mungu na mfuate sheria zake. Si ndivyo? Sasa nikiwaambia kwamba tokeni nje, hiyo nimewaamrisha, si ndio? Mtafuata mtafanya nini? Mtatoka nje. Hakuna mwenye atakaa, si ndio? Si ndio tunasikilizana watoto? Watoto. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Bado sijasikia sauti. Bwana asifiwe. Amen. Ya, hiyo ni kenye mnafanya, hiyo ni sheria. Sawa sawa. Ya kwamba mnafuata kenye nimefanya nini? Nimewaambia, si ndivyo? Na sisi pia lazima tufuate kenye Mungu amefanya nini? Ametuambia. Sasa kwa watoto wote ambao wanatusikiliza, lazima tujifunze kuheshimu Mungu. Ya kwanza unaheshimu wazazi nyumbani. Ya pili unamheshimu Mungu kama unataka kuwa daktari. Kwa kumheshimu Mungu na kufuata sheria zake, utafika kile kitu ambacho unataka maishani yako. Hebu tuiname na tuombe watoto wote. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa sababu ya maisha ya watoto hawa wanaolitazama hiki kipindi. Bwana, wacha ukawezeshe katika roho yako mtakatifu. Bwana, wazingire na damu yako mtakatifu. Ebeneza, naondoa kila maradhi ambayo inaweza washika. Bwana, wawezeshe shuleni. Bwana, wewe ndio unaipatiana hekima. Bwana, na kuomba uwalinde wazazi wao, wape kinyo wanaweza kula, mfalme wa amani, wasikose karo ya shule. Bwana, na kuomba mfalme wa amani, hawa watoto waishi wakikuheshimu, wakiheshimu wazazi wao pia. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Tuseme amen. Amen. Hawa ni watoto kutoka The Great Evangelistic Crusades Church ambayo iko Mbeme. Asanteni. Karibuni.